Kwa majina ni Daktari Ambassador Ole Kaputah, Peace Ambassador hapa Narok. Na siku ya leo tumeweza kufika hapa Narok Referral Hospital ambaye tumeweza kusaidia mtoto wa siku moja ambaye tumempata, tumemwokota pale kwa streets. Na huyu mtoto alitupwa na mama yake na mama akaenda hatujui mama. Na sisi leo tumeamua kuja kuwa baraka kwa maisha ya mtoto. Tumemletea nguo, tumemletea mavazi zote, kila kitu, socks na kila kitu, kuhakikisha kwamba tumeendelea kuwa baraka kwa maisha ya watu. Lakini kinachovunja moyo ni kwamba mtu ambaye kweli yako na akili yake timamu na umebeba mtoto kwa miaka miezi saba, miezi tisa. Huyu mtoto umembeba miezi tisa, lakini bado unahakikisha kwamba siku ile unamzaa unamtupa. Nafikiri naye Mungu apendi hiyo. Ningependa kuongelesha watoto wetu, especially the young generation. Ningependa kuambia, ikiwa utapata mimba, usitoe mimba, usitupe, kwa sababu huwezi jua huyu mtoto atakuja kuwa nani, huwezi jua atakuja kubeba nani, hata wewe mwenyewe atakubeba. Sisi wengine wetu, kama mimi nimelelewa kama sina baba na mama, lakini wakati huu nimeendelea kuwa baraka kwa maisha ya watu wengi zaidi ya you know, kila ambaye watu walikuwa wanafikiria. Kwa hivyo hata wewe unaweza kuwa baraka mahali huko, na usitupe watoto kwa sababu ni laana na utakuwa umeua. So huyu mtoto kama hatungemchukua na kumuokota, nafikiri maisha yake ingekuwa mbaya, angekufa. Lakini tunashukuru pia kwamba the hospital wameweza kupokea vizuri, wanamweka vizuri, na tunashukuru Mungu. So leo sisi tumekuja tu kwa baraka na tunashukuru. Kwa majina yangu ni Grace, I'm the chairperson Narok County Peace Association. Na siku ya leo tumekuja hapa kwa ajili ya mtoto ambaye tulimpata ametupwa kwa barabara. Na inafedhehesha sana ya kwamba in this time and era bado kuna watu ambao wanapata watoto, unaavya mimba na kisha baadaye unatupa mtoto. Kama mama ninataka pia kusema hivi. Ninaomba wa mama, tafadhali, hata kama economy ni ngumu, hata kama maisha ni ngumu, tafadhali, ile tu utu, tukue na utu. Tukipata, umepata mtoto, Mungu anabarikingi hao watoto hata wakiwa kwa mikono ya mtu. So tusitupe watoto because huyo mtoto hakuwa na nguo, ametupwa kwa barabara, na hii mvua inanyesha, angekufa. So let's have that sense of humor, and let me remind you that even if you are pregnant and maybe it is unwanted, just keep the baby because the kid will always come with their own blessing. Let us stop having this heart of unyama. Tusituache kuwa wanyama. Imeumiza, lakini leo tumekuja kuwa baraka. Na kama uko mahali na unajua umefanya hivyo, tafadhali, just repent. It is not right. So God bless you.